yaliyopatikana hayo yalikuwa 16. Ameyawekwa ndani ya huu wanasema mkanda wa pindo la nani ile la suruali kiunoni. Pindo zilikuwa 16. Mtumiwa huyo Lady Salome Maunga, mkazi wa Makumbusho jijini Dar es Salaam, alikamatwa jana uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere jijini humo akiwa safarini kuelekea nchini Uingereza. Mtumiwa huyo ambaye amebainika kuwa na uraia wa Uingereza anamiliki pasi ya kusafiria ya nchi hiyo yenye namba 1097834453. Kamanda wa polisi viwanja vya ndege ACP Mwajuma Kiponza akizungumzia tukio hilo amesema mtumiwa alifanya shughuli hizo katika vinyago alivyokuwa akisafiri navyo, huku mwingine akiwa amezishonea kwenye pindo la nguo. Kuwa na vinyago hivi, alikutwa na vinyago hivi vitatu. Hiki kimoja cha faru, sura ya faru, bangi ambayo kiliha. Upande wake mtumiwa huyo ambaye anatarajiwa kufikishwa mahakamani upelelezi utakapokamilika hakuwa tayari kuzungumzia lolote. Nadhani wasio wakitoa mkolezeni, kwa hiyo kama uliopata maelezo nadhani yanasaidia katika kutoa maelezo katika jamii. Kwa mujibu wa kamanda Kiponza, hili ni tukio la kwanza kwa mwaka huu ambapo amesisitiza jeshi kujipanga zaidi katika kudhibiti matukio haya, hasa kutokana na wahusika kubuni mbinu mpya mara kwa mara.